nimekuja juu ya kahawa, mimi kuna mambo inanisumbua. Hii si tunaona inaje? Sawa, sasa unataka kunywa kahawa uende sio? Mimi nikinywa kahawa jambo mambo yako wewe na Rosi mtaongea baadaye. Sikia. Mimi najua msimamo wangu na mimi napenda yule mtu tunapendana. Nafikiria hiyo unanichua tu. Nakujua. Kwa sasa unataka kuteka advantage ya vitu mingi. Wewe umekuja hapa, wewe unataka kunywa kahawa uende. Ni kahawa umekuleta au umekuleta tusaidiane naye wewe mambo yako tu. Mimi nimekuja hapa. Mimi kwangu kuna kuchwa na masaji. Sio vile unataka. Ni sawa. Hiyo unajua mimi sipendani kuficha mtu. Wewe kuja hapa taratibu yako. Tuongee na wewe. Unisaidie na mimi nikusaidie kwa kunena. Lakini kuniambia eti wewe unataka kutengeneza hiyo kahawa. Mimi nilifikiria kwamba nikikuja ndapata Rosi akiwa hapa. Nilikuwa nimemsaya Rosi si wewe. Rosi alikuwa akifika hapa nikikaa tu nika sasa wewe angalia hata isachemuka. Hata isachemuka. Kuna wengine wanajua sisi wanaume hatuwezani naye. Kuna mambo mengine ambayo wanawake wanawe hata sisi hatuwezani naye. We hii nyumba nayo sasa zinaona nini saa isa kwa hii ni yangu. Hii yangu inakuanga kikombe kubwa. Hata hapa kwangu inakuanga kikombe kubwa. Tunikuweke sasa hata hii kuna kutunda. Ni safi, sisi kombe ikona. Unaiona? Ke. Angalia. Mwanamke anaweza kila kazi. Hawa watoto. Kwani hawa watoto wanatoka wapi? We. Naona hii vitu hata zimejaa hapa. Vitu watoto zimejaa hapa bana. We. Hii nimeosha tu sahihi. Hiyo iko na watoto bana. Sasa sijui na sababu. Hata sijui kahawa hakuna. Hii chocolate ndio iko. Na hii maisha. Unajua mimi sijawahi tengeneza nini hapa. Huwa nakuanga napika kwa hoteli. Tulikuambia mapema. Nakuanga kwa hoteli si kwa meza ya hoteli. Naenda huko napata ile imepikwa tayari. Inabidi utoe maisha. Sasa. Hei, naiko na karufu kazuri. Nataka kunywa kama imejaa? Ya, wati. Au na kundeti, najua? Hapa, kuhu mekuchia kahawa. Lazima ni kusemi kahawa. Sasa kitu ya sukari, siku ilienda wati. Kitu ya kuongelea sukari. Lakini imeweka hata hapa, iko sasa. Hei, kichiko gani inayo na mero? Hii kitu ya kuongelea sukari, siku ilienda wati. Kwani Rosi alienda na kila kitu? Hawa watoto wamejaa kwa sukari bwana. Hii naishi. Hii mimi shida kama hii. Wacha nikwambie. Nikitaka kutupa hii Rosi. Tamutupa. Najua imenipatia gharama nyingine wasi wamekuja wameenda. Sasa angalia vitu. Kwani wale wasi wanataka waende kwao. Watoto wamejaa kwa sukari huko. Unakunywa vichuko ngapi? Kwa tu moja. Tena ongeza mengine. Sawa. Usiendelee sana. Ila. We. Ai, nao watoto wananiwe. Sikisha na kulanga sukari mingi pa kuweka yako. Na tu ni kunywa hivi kali mingi hiyo hata aje hivi tu imetoka wapi? Hii hapa hii wapi hiyo kwa mingi sana. Sasa
tisa. Unaona sasa wasee ni kama unaona hii kwa kina Rosi, unaona hapa ni kama wasee nyumbani. Kuna vile wameanza kupoeka na hii maneno. Sasa sijui mimi nitaenda wapi. Lakini na wale wacha nikwambie. Vile mimi nime sense Rosi atapoteza chance nyingine hajawaiona. Na mimi nimempatia nafasi, nimempatia nafasi ya kutosha. Sasa kiburi inaenda huko juu. Na wale wazee walikuwa wakienda kwao. Imekuwaje maana yake kuna wazee walikuwa wanaenda kwao kuongea kuzi. Sasa unajua wako kwa ngo yako. Uko Western. Wameenda kwa Western kwa ngo yako. Sasa unajua wamekuja kama hapa siku mbili hawapati jibu. Nilijaribu kupigia Rose. Naona Rose naye anafanya nini? Rose naye ulipopigia ndugu yake amesema nini? Maanake umepiga simu ya kwao wamesema nini? Wako tayari kupokea wazee ama ni vipi? Mimi nitakuchokoreti. Mimi niko tayari tu kumwambia tu. Ni maisha hii si maisha. Unakula mkate kumanzia. Haina haja. Sasa shida ya haina haja. Shida hapa kwenda kwa duka vitu kama hii. Sasa mimi ndio nimepepana vitu kama hii. Hiyo ni kazi ngumu kwangu. Lakini mimi nimekuambia tu hivi. Akili yangu imeanza kuchange. Rose tu. Imeanza kuchange tu. Imeanza imebakia siku kidogo. Waone ile msimamo atakuwa nimefanya. Na wale wazee walikuwa wanaenda kwa hii nyumba sitaishi mimi ni. Wale wazee walikuwa wanaenda kwa Rose. Sasa Rose amesema sivyo. Hataki kuongea na hao. Hao wazee kwani wamemkosea nini? Wameongea na mtu yeyote ya kwao. Ngoja sasa wewe unaniuliza wazee. Kwani utakuwa nao? Sasa unaniambia eti si umekuwa nao. Unajua hata ngoja kidogo. Mimi sitaki upretend kwao. Umesikia? Hata na wewe naona ni kama unanipima akili. Kwa sababu kwani leo hii vitu unaongea mimi sielewi. Kwani umekunywa au nini? Bali. Na nilikwambia tu hivi. Vile nimekuangalia tu hivi. Najua mimi ni mchukaji. Na kwangu mimi mtu anakunywanga siandanishi na yeye. Nataka yule mtu amechoweka tu hivi vizuri. Vile unaongea nashindwa kuelewa na huko unaongea hivi. Shida huwa ni gani? Wewe unaongea mambo ya wazee. Si wazee umekuwa nani? Si wewe umebidi umeapeleka mpaka Westland. Tulikuwa tena ngoja kwa Rose. Ngoja. Si nilikupatia gari ukapeleka Westland. Ni sawa. Ukarudisha gari? Ni sawa. Sasa unaanza kuongea vitu vingine unalikana. Eti wazee wamesema nini? Unajua kuwa mtu usiwe mtu na unatenda kugumia kwa kitu. Hii na wewe hata hiyo itakusaidia. Unaona? Sasa ile kitu tunafanya ni si unaona Rose ameenda? Ni sawa. Mimi kuna uamuzi niko naye. Kabla hawa wasee wajaenda, hawajatoka hapa Nairobi. Mimi nakotea yule ndugu yake. Sikia msimamo wake. Rose nataka kumtafuta. Sikia msimamo wake. Kama sisi tutapata jibu kutoka kwake na kama sitapata jibu ya ndugu yake na kama hawatakupati ni miti wazazi huko nyumbani. Unajua hata mimi sasa hivi nimehofia kwenda huko tu. Kama sitapata hiyo jibu. Kama nitapata jibu ya kwenda huko nitasimamisha wazee. Au watarudi nyumbani wajipange, mimi nitaendelea na gari yangu. Wajipange. Toka huko nyumbani express mpaka huko. Tukae chini kama tutashirisha maneno tutakuwa sawa. Kama haitawezekana kwani mimi ni nani? Wewe ni Ezekiel. Si mnanijua? Tunakujua. Kuanzia zamani. Mpaka saa hii basi. Kama mnanijua, si unajua mimi nikiwa na msimamo hivi hata uwe ni nani, mimi huwezi nipendwa. Mimi nikifocus mbele nipo. Hiyo si msaada eti kwa hivi waje tukusaidie. Lakini huwa mimi
ninapeana mtu nafasi ikisindikana, na kama itawezekana mimi ninao mkono. Na hiyo hata asioni nani anaweza nikalisa chini kunyokeresha. Kabla ya jamaa wa mikono, naona kama Rosi alikuwa anaweza kile kitu. Jaribu kupembeleza kama atakubali arudia. Nimekutuma kwake kuenda kuongea ubaya kuhusu mimi. Mungu muulize, wewe unaona iko dalili au unataka tu kwanza kumpima uone msimamo wake kwa namna gani? Alafu tena mimi, lakini najua ukimwita atakuja. Najua kocha, utani promise utamuita hata kama mnaanza kaa tuongee. Kesho utamuita kama tutajaribu kuongea. Najua fanya hivi, fanya hivi. Wenda ongea na yule sister. Najua usi anapenda kumsikiza. Sister yako. Wenda umuongeleshe. Ataumbigia si? Yeye wanaelewana. Na tuasikia maneno. Yeye wanaelewana. Unaona yeye akimuita? Eh. Atakuja. Sawa. Nitakupa jibu baada ya kuongea na sister yako. Tutapata jibu kwa nini. Sasa wewe fanya hivi. Wacha nini. Na yeye ntore no ri bwanje te cha yeme. Oi kanwe ni cha. Inde ti gwe ta bwa na ji ma ho sai. Yeye oi kanwe cha ta. Eta ne ya go je tini kokora. Eye ne ge ge ti na je ta. Na go kon. Wa ni mo ka te yo me na je ta je wa. Wa ra ge ja e ni ge ti mo ta. Muswa ti o ta te. Ni ta to pare pere nde. Mo pime. Ora na nga ya kiri ya. Ege ama nganande. Mama itena na kiyoko beka. Toko ni waranga pinto bila tali kwa wenda street. Tumanya nga kitoko. Kwa ni tingonyo? Eke ene. Mbani kwa wane zee. Kwa ni nje rasimu? Merenge. Na vire hiyo. Kwa kwasa. Hiyo. Kwa kwasa na vire vire kere. Uwe kata hako. Mimi nakucha kumalise hiyo ni niyoko. Na vire. Wacha ni ingie niyoke. Alafu. Wacha. Hii kitu wacha tuifanya reo. Wacha ni ingie niyoke. Tatoka ni enda hapo kwa supermarket, tufanye vitu mbili tatu, alafu ni rudi. Lakini utakuwa umeongea na Nora. Haina shida, nitaongea na sister yako, Nora. Sawa. Dada yako. Sawa, wacha mimi.